kubehave ambavyo sivyo. Lakini acha tusikie rafiki anasema nini. Rafiki tumekuuliza kati ya mkeo na huu jirani ni yupi akumsaidia? Ati jirani amerauka asubuhi ametarisha mtoto wake kwake. Lakini anajua kwenu mna gari. Anakuja. Hodi. Kimfungulia na kwambia naomba kupelekwa mtoto wangu shule. Ni leo tu kwa sababu asipoenda leo. Asipopelekwa leo. Singekuwa na gari hangeenda shule. Hii nafasi sasa ni singe. Unajua kala. Kala haligeuki konje. Mtoto ni nani? Ni wana. Kala haligeuki sawa. Konje. Whose kid is this kid? Ni wake. Ni wake. Eh. Whose wife is this? Whose wife? Eh. Mine. Yours. Eh. So between yours and theirs, which one is closer to the heart? Nataka kufanya nini? Aye, which one is closer to the heart? Closer to the heart? Yes. Everyone. The community. Are you a community husband? I'm not. You are not. Lakini unataka kujenga nini? Unataka kujenga utu wema, unataka kuwa na yani kujenga ule utu kwa majirani. Unajua ukiwa na una vitu, eti property, magari, nini nini, eti sasa umekuja uombwe gari, eti ho mimi gari yangu nampa wife wangu endelea kuchukua mfanyikazi kule. Kwani mfanyikazi yeye akikosa kuja leo kunaharibika nini? Tumepanga mimi na wewe kama mke wako. Leo wanaambia jirani amesema. Kwani what is this jirani chenye yako nacho chenye ni lazima askizwe? Si kwamba askizwe. Unataka kujenga hata siku zingine ukisikia watu wakisikia hoyewe hoyewe hoyo watu wanakuja mbio kuja kuangalia jiri kwa jirani kuna nini. Lakini leo hii umekuja uombwa gari, oh mke wangu anaendea sokoni, oh mke wangu anaendea sijui Mombasa, oh mke wangu anaendea Mariakani sijui kuangalia mtu msichana wa kazi, oh sijui. Kesho jioni mkisikika hoyewe hoyewe, watu watasema hiyo gari iwasaidie. Watu wakilala wanalala na mipango yako. Na uwezi kurupuka kwako uje utupatie mipango yako ni vunje yangu. Rafiki tuambie wewe hapo, kama ni wewe hapo utaanza kusaidia kufanya nini? Utampa gari mke ama gari utampa jirani kwenda kuchukulia ama kupeleka mtoto shule? Hello rafiki. Morning. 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 Morning.